unaenda pia. Mwaniki. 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 Na mama. Ja kidogo baba. Ndiyo mama. Naweza kwa wapi? Sina uhakika na mahali walipo ila natumai wako kule chini. Nenda kawaita. Najua wanataka kuzungumza na mimi wote watatu. Ah, sawa mama. Baby. Njoni hapa. Mama anatisha. Ushafika mama. Sawa mama. Mimi nimeleta hapa na jambo la muhimu nitakwambia. Mwajele shamba la kule bondeni. Ndio tunalijua. Nina mzozo ile shamba kutoka kitambo baba yangu akiwa hai. Lakini kwa sasa hali. Mimi ndio tegemezi langu na mambo nategemea nini. Ndio mama. Ndio ushapenda sasa. Nitakuwa naomba kwa hiyo nisome kwa bidii ile mje mwezi kulio kwa ile shamba. Nisichokulia. Kwa hiyo nikisoma kwa bidii hata mimi nitakuwa na nguvu. Ndiyo mama, tutazingatia hilo. Sawa baba. Sawa mama, sisi tumekusikia na tutasoma kwa bidii ili tuje kwenye shamba letu. Vizuri mama, kama ameelewa. Sawa. Nategemea sana mama. Sawa, tuko kwa ajili yako. Tuko kwa ajili ya shamba letu. Hakuna kitu tutafanisha.
Ndugu zangu, unavyosema mama ni ukweli, lakini mimi naamini nje tuendelee na kutrain, nizo train tusifadhi kabisa, kwa sababu mimi na imani hiyo mikakati ya shamba na tunafai tuanze hivi karibuni, hata kesho. Si mazoezi mlikuwa nao kutoka kitambo? Huu ni uwezo Mungu alitubariki nao. Kwa hivyo mazoezi tunaanza kutumia kesho. Huyo jamaa mpaka tujue anaishi wapi, kila kitu tujue, tumchunguze na ni kwa nini. Ndapo kama atakutana na maneno yetu, basi silaha ni nini tunafanyia zoezi sana. Kwa hivyo kesho mkuwe tayari. Sasa mkilala muende sile push up, mkiamka hizo mazoezi mpaka dakika ya mwisho. Shamba aliendi mahali, sawa? Sawa. Nikuelewa kaka. Sawa. Twende nyumbani.